kwanza title deed milioni tatu, na hii ni jukumu kubwa na tunashukuru sana kwa kuwa mmeweza kufanya kazi hii kwa kufanya kazi pamoja na national government pia vile vile. Pia zaidi ya hapo, huyu msichana wenu Yasmin akifika kule kwetu, kila mtu anafikiri ni msichana wangu, anaona ni kama mtoto wangu. Na mimi naona nitamchukua sasa, nitamfanya mtoto wangu, ama mnasemaje? Amefanya kazi kubwa sana pamoja na maafisa wake, na nataka tumshukuru, pamoja na governor kwa kumpa support, na pamoja na county commissioner ambaye leo amekuwa represented leo na deputy wake Bwana Sawe. Bwana Sawe, tunakushukuru pia sana wewe na pamoja na governor wako kwa na county commissioner wako kwa kuwa, yani, mlikuwa mkituletea information kwa kuwa kazi inaendelea vizuri. Tunataka kuambia kwa kuwa vile ilivyofanya na hii governor wenu na county yenu, tungependa kuona hata governors wengine na counties nyingine wafanye kazi kama hii, ama vipi? Tuwapigie makofi. Leo tuko na bahati, tumefika kiwango sasa tunapatia kila mkulima, kila mwenye shamba cheti cha kuonyesha kwamba hiyo ardhi ni lake, anaweza kujiendesha kimaendeleo, anaweza kufanya biashara, anaweza kukopa, anaweza kufanya mambo mengine. This is a major milestone for us. Kwa sababu zaidi ya mwaka 10 iliyopita hatujawahi kupata fursa ya kupeana cheti kama titles kwa county hii. Na hii yote ilikuwa bidii ya county government wakiongoza zaidi na county executive wa ardhi Madam Yasmin. Nataka nipongeze in a very special way and our team for having worked very hard, actually tirelessly hard.